Another thing is about fear of uncertainty. Yes. Fear of uncertainty. Yani ujui kitakuwaje. Yeah. Wewe muoga tu ujui kutakuwaje. Kwa hivyo sasa unapata umekwama mahali maana ujui kukukoje. Ukiambua apply job umekutuna uoga. Yes. Jaribu hii kazi ukutuna uoga. Ati mtu alikupromise kazi uko pale Kakamega, kuna mtu alikupromise kazi Nairobi. Kwa hivyo unangojanga tu siku mlango wa Nairobi utafunguliwa. Kazi zingine ziko hapa, badala ya kufanya kibarua kidogo ili ulishe familia, ili watu waache kuombaomba, ili wewe mwenyewe pia uanze kujiestablish, uanze kujisettle. Kabisa. Wewe mwenyewe huna kitu, unakaa tu ukiishi, watu wanaogopa kurudi nyumbani mapema juu una feel aibu na labda hujaoa, unaogopa kufanya vitu, unakanga tu peke yako because unajua niliahidiwa kazi Nairobi. Hiyo ndio ninangojea. Hiyo ndio ninangojea. Niliahidiwa kazi yule Mombasa. Yule aliniahidi hawezi nifail. Hawezi nifail. Aliniahidi kazi Mombasa. Aliniahidi kazi sijui kwa port. Kwa port. Na wengine hata wameahidiwa kazi Marekani, America. So unakaa ukingojea hiyo siku. Unakanga tu unangojea siku kazi ya America itafungulia makazi ya UK ama kazi ya Germany. Na kazi zingine ziko hapa zinakuangalia. Because hujui nini kingine kinaendelea. Na unajua wale ambao wamekuahidi wengi ni marelatives. Let me tell you. Tell if us. You ever want to succeed in life, let your relatives be relatives and not your bosses or people to bribe on your behalf. Marelatives watakudisappoint. I tell you. Very few. Wachache sana, marati wachache sana. Wanafurahia wakati wanaona umeinuliwa kama ndugu yao. Kabisa. Unaendelea. And that's why watakudanganya. Mwingine atakwambia, hey, hata sisi tunangangana. Lakini yuki muangalia, anaendelea. Unapata amenua gari ingine mpya. Ndio. Unapata amenua kitu kingine mpya. Yes. Mbona alisema ana pesa? Unapata amenua shamba ingine mpya, unaona ana fence. Mbona una pesa? Atunajaribu tu, tunajaribu, unajua. Ni hapa, hapa. Kuna kaloni nilichukua. Najaribu tu, ati tunajaribu, tunajaribu. My friend, acha mambo kuogopa kuanza kitu because you don't know what next. Yes. Do something. Anza kitu. Move. Hey. Ha. Wana wa Mungu, uoga wa kutoanza, wa kutojua ni wapi unaelekea. Start from where you are. And let God meet you. Naendelee na wewe. Amen. Nataka kutaja point ingine ya pili, number two, causes. Yes. Alafu labda hapo ndio tutapumzikia tukienda mapumzikoni. Mm. Comfort zone. Comfort zone. Katika Kiswahili comfort zone sijui ni nini, lakini kujisikia ni kama ambaye ulifika. Ulifika. Kujisikia ni kama ulifika na hujafika. Unaongea kizungu mingi na majins zingine hapo za kutisha tisha. Lakini mfuko hauna kitu. Kuna kitu umekauka kweli kweli. Mbona simu tatu kubwa, iPhone, Samsung S class na gani nyingine sijui na Oppo sijui gani zote. Lakini kwa mfuko hakuna. Unaongea kizungu mingi. Alafu baada ya kumaliza kuongea kizungu naambia jamaa bwana bro leo siko poa sana nini account yangu suni drop hapa mbele. Suni unipatie kitu hapa mbele. Wacha nikuambie. Ni makosa kuingia kwa hoteli kama una pesa na unatoka huko umeshiba. Yes. Ni makosa. Ni makosa kuingia kwa hoteli kama huna pesa na unarudi umeshiba. Ni makosa kukaa mahali wenzako wanachangia, huyu ananunua, huyu ananunua, wewe huna. Na unatoka hapo umelewa. Unasema leo tumekuwa na mabeshte, tulikuwa bez. Yes. Na wewe hukutoa hata chochote. Imagine. Na umekuwa bez. Ni makosa kurudi nyumbani umeshiba na hujui mtoto wako amekula nini, amekunywa nini, wa mtoto amevaa nini. Ni makosa kukuja na simu yako imejaa moto. Ndiyo. Na kwa nyumba familia imekatiwa stima. I'm telling you. Juu hawajalipa. I'm telling you. Ni makosa kukuja umeshiba, umekula nyama, una page kwa nyumba. Na alafu unakuja na toothpick. Na kwa nyumba watoto wamekula sukuma wiki. Ni makosa sana.